and clarified goals. This means walikuwa nataka kama ni doctor alikuwa anajua the people atawork with doctors, nurses, alikuwa anajua why to become a doctor, alikuwa anajua kwa nini anataka, alikuwa anajua what was expected for him to do ili akuwe doctor, alikuwa anajua the organization, the institution zenye angeenda kufanya kazi. One is to two, one is to liter. Hello? Hebu andika na wewe haraka sana. Andika haraka. Umeandika? Kila mtu amemaliza? One is to one is to one. Tusome tena. Bas. Kwa wani ya kwanza andika B plus. Just a B plus. Best subject to put a B plus. A B plus. Andika B plus. Wani ya B, andika B. Just a B. Woo-hoo, kambi. Kwa wani ya tatu ya C plus, andika just a C plus. Oh. Bas. Hizo subject to B, andika hapo chini C. Andika si. Hiyo ingine ya one, andika kasi maina. Bas, zumi haja kwa zita? Gai. Sawa, niko sawa, niko sawa, niko pamoja, sawa sawa. Halo? B plus inakuwa na points gapi?